Hapa pana taarifa inahusiana na UU report. Kwa maana itawasilishwa taarifa, itachangiwa. Kwa maana tulipo hapa tuna jukumu hilo kusikiliza na kuchangia. Kwa maana tuko hapa tuitimize wajibu huo. Lakini si tu kwamba tuko hapa tu, hata huko tunakotoka tuna uwakilishi wetu. Tukatimize majukumu yetu kama vijana. Mimi nasaha yangu moja tu kwa leo kwa vijana. Ili uwe wa kesho ama wa huko wa baadaye. Usijitegemea mpaka uwe mkubwa kuna miaka 40 ndio waanze kujipambanua, hupati kitu. Watu wanakuona wakati huu ambapo upo kijana. Ukishindwa wakati huu uko mbeleni utapata tabu sana. Kwa maana vijana tunatakiwa tujitambue. Kufika wakati kijana unafika miaka 18, 20 mpaka 25 au 30, huna hata ndoto moja, inakuwa ni mashaka makubwa. Tuna safari ndefu. Na kama tuna safari ndefu, jamii na serikali ama kwa taifa kwa jumla inatutegemea. Lakini tuna changamoto nyingine sana ya ajira. Lakini ukitizama ajira ni mtazamo. Mentality kwamba sote tusome tuajiriwe serikalini. Hata na mimi nimesoma nimeajiriwa serikalini. Lakini wakati naajiriwa serikalini mimi nimetafutwa. Lakini sasa hivi mtu kuajiriwa serikalini hatafutwi. Sasa hii ni changamoto kwa vijana, kwa maana tuatumie mazingira yetu kujiajiri. Kama huko Tumbatu bahari ipo. Ikifika wakati wa kupata hiyo ajira nakwenda baharini. Kama upo Donge arizi ipo. Make kukaa bure ni kutengeneza uhalifu. Sasa vijana tuna roli kubwa katika jamii yetu. Maendeleo yetu hivi, uchumi wa buluu tunaotegemea sasa hivi, tutauvusha sisi vijana. Lakini haina maana kwamba tuliwaajiri wakubwa tuwa serikalini tunaosimamia tusiwatizame vijana. Na sisi tuna roli kwamba zikitokezea fursa ambazo vijana wanatakiwa wazipate, lazima tuhakikishe wanazipata. Mimi niwashukuru sana kwa kuhudhuria. Natakia mafunzo mazuri, tutimize wajibu wetu. Asanteni sana. Kwa ufupi, tukisema haki ni kitu chochote ambacho mtu anastahili kuwa nacho. Na hakuna mtu mwingine ambayo anaweza akakiondosha. Ushiriki na ushirikishwaji jamani, kama nilivyozungumza pale mwanzo, ni haki ya msingi ya binadamu. Vijana, ushiriki na ushirikishwaji ni haki ya msingi. Kama mtakuwa hamshirikishwi, maana yake mnanyimwa haki yenu. Na tumezungumza kwamba katika tafsiri ya haki ni kwamba kitu ambacho mtu anacho na mtu mwingine hataki, yani asimnyime au aendelee kuwa nacho. Hii program ya UU report ilianzishwa rasmi hapa Tanzania 2017. Yaani Tanzania nzima. Lakini baadaye kaja kuanzishwa rasmi 2018 hapa Zanzibar, na ikazinduliwa rasmi na mheshimiwa, alikuwa mheshimiwa naibu waziri kipindi hicho, mheshimiwa Lulu Msham, na ikapata baraka za kiserikali. Kwa hiyo hii UU report inajulikana na serikali. Kwa hiyo kijana anapojiunga na program hii, kuna maswali atakuwa anaulizwa. Maswala hayo yamo katika maswala ya mbalimbali ambayo yanamhusu kijana yeye mwenyewe, maswala ya afya, ya uwezeshaji, ya usalama wake, mambo ya udhalilishaji. Sawa, maswala ambayo yeye kijana ataulizwa yamemrahisishia kijana aweze kujibu kama ni A, B au C, au kweli au uongo, kweli au si kweli, ile wanasema true false. Kwa hiyo yamemrahisishia kujibu kama hivyo kijana. Lakini baada ya kijana kuwa anashiriki, anatoa maoni yake, ile maoni yanachukuliwa. Sawa, yakisha kuchukuliwa ile maoni yanatengenezewa program kutokana na wingi wa jinsi gani vijana wamejibu. Ndio ile tatizo linaonekana, na hizi programs zimekaa kimkoa. Kwa hiyo kama labda washiriki wake wametoka sana mkoa labda kaskazini. Wametoka wengi na sala ndio amelichangia sana. Labda na jinsi gani jinsi walivyochangia inaonekana hili ni tatizo. Kwa hiyo hawa wezeshaji wetu. Na sio wezeshaji wetu tu UNICEF, hata sisi serikali na taasisi zinazoshirikia masuala ya vijana. Tunalichukua na tunatengeneza program. Ina maana hapo tumeanza kuwashirikisha kwa ngazi ya maoni yenu. Kwa hiyo mtu anaweza kusema mimi shiriki, ndio kushiriki, wajibu wa kushiriki. Sababu watu wengine wanaweza kusema mimi nikisha kushiriki ujibu nitapata nini? Lakini huwezi kujua, pengine ule ndio mchango wako utaleta mabadiliko. Kama hajakugusa wewe, atamgusa ndugu yako au atagusa ile jamii yako.
Kwa hiyo nimesema vijana wawe na utayari na wakubali kujitoa. Maana vijana wengi hawakubali kujitoa. Wanaona vijana mimi nikikaa barazani, serikali iko siku itakuja kunichukua nikawe askari wa vikosi. Mfano nimetoa mfano. Lakini kumbe sivyo. Sivyo, ukijitoa Mheshimiwa Rais ameshatangaza kupitia ilani atajenga viwanda viili nyuma ya hapa chuo cha mali. Hapo fungurefu. Kwa hiyo kijana ukiwa umezama katika eneo moja tu zile fursa nyingine utazikosa. Sasa niwaombe tu vijana wangu kwa miaka hii ya Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi, vijana endapo mtajitoa nje kuna fursa nyingi sana zitakuja na hatutafika pahala nyinyi mkasema kwamba hatushirikishwi. Muhimu na nyinyi mna utayari wa kushiriki kama mlivyoshiriki kwenye mkutano huu leo. Natoa maelezo kidogo kweli. Kidogo tu. Kweli vijana tunaambiwa tushiriki, tunashirikishwa katika sehemu mbalimbali. Lakini nakuja katika meza kuu. Mnapotuambia vijana muwe na utekelezaji kwa sababu vijana tayari tushajitolea. Lakini tunarudi moyo kwa sababu mnapotuambia vijana zikitokea fursa za ajira zitawafikia ndani ya mabaraza. Kwa nini haziwafikii vijana ndani ya mabaraza? Wanachukuliwa vijana wapo maskani, akisha baadaye anaambia wewe ulikuwa ndani ya baraza umepata nini? Anakuuliza sasa wewe ulikuwa ndani ya baraza unaenda kupoteza muda tu. Hem niangalie mimi mwezio. Umepata nini? Sasa nawaombeni hapa mkitoa hizo fursa japo za kufagia barabarani ziwafikie vijana ndani ya mabaraza. Katika taifa hili kuna mambo mengi yanayokuja na ni fursa kwa vijana. Lakini tukiangalia fursa hizi haziwatambui wale vijana ambao walikuwa wako mstari wa mbele katika kushiriki. Ushiriki wa vijana mimi sijawahi kuutilia shaka. Lakini tuna tatizo, ushiriki wa vijana utaendelea kushuka kama hatutawashirikisha katika masuala ambayo yana manufaa na wao. Hili ni jambo ambalo lipo wazi wazi. Kama hatutawashirikisha sasa katika masuala ambayo na wao watanufaika nayo, bila ya shaka ushiriki wa vijana utaendelea kuporomoka kutoka hapa ulipo kuelekea chini.